Kama mnavyokumbuka, kipindi kilichopita tuliweza kuangazia kukanusha. Tukaweza kusema kukanusha ni ile hali ya kukataa, na siku ya leo nataka tuendelee katika somo hilo hilo, tukiangazia kukanusha nyakati. Na kama tulivyosema, nyakati ni wingi wa wakati, na kuna aina tano za nyakati zile tunaweza kuangazia kwa sasa. Hali tegemezi au wakati tegemezi tutaweza kuangazia kipindi kijacho. Naam, kuna wakati uliopo ambapo tunatumia li, wakati uliopo tunatumia na, hali timilifu, wakati timilifu tunatumia me, na wakati jao ni ta. Mazoea tunatumia u. Tukiangalia wakati uliopo li, wakati uliopo hukanushwa kwa kuambatisha kiambishi ku kabla ya kitenzi. Na hapa tuko na mfano. Kwa hivyo lazima uweze kuambatisha, na pale ambapo tunapata li katika kukanusha wakati, hapo ndipo kiambishi cha wakati kinabadilika na kuwa ku. Naam, mfano hapa tuna nafsi zote tatu, moja na wingi wake, na sentensi tunapata nilitembea. Wakati ni li, nilitembea. Ukiangalia ukanusho wake ni si kutembea, si kutembea. Wingi tulitembea, hatukutembea. Nafsi ya pili moja, ulitembea, hukutembea. Wingi wake mlitembea, hamkutembea. Nafsi ya tatu katika umoja, alitembea, hakutembea. Wingi wake ni walitembea, hawakutembea. Kwa hiyo kiangalia sentensi zetu zote fupi, li tunakanusha kwa kutia ku katika nafsi zote tatu. Wakati uliopita li hukanushwa kwa ku. Kwa hivyo kiambishi li ndicho hukanushwa, kitenzi tembea kinasalia vile vile. Naam, tuangalia wakati uliopo na. Wakati huu tunakanusha wakati uliopo na huwa tunabatisha irabu i pale kwenye mwisho wa kitenzi, au tunasema irabu i kama kiambishi tamati katika kitenzi. Mifano, nafsi kama kawaida zote tatu, umoja na wingi wa sentensi. Ukiangalia sentensi katika umoja na wingi, ninaenda, wakati ni na, siendi. Kwa hivyo kile kinaonekana hapa kimekanushwa ni nafsi, na pale i irabu ya tunapachika irabu i pale mwishoni. Wingi wake tunaenda, hatuendi. Nafsi ya pili moja, unaenda, huendi. Wingi wake mnaenda, hamwendi. Nafsi ya tatu katika umoja ni anaenda, haendi. Wingi wake tunapata wanaenda, kanisho wake hawaendi. Kwa hivyo katika wakati uliopo na, tunapokanisha kiambishi cha wakati na, kanusha na nakuwa mwisho, katika mwisho wa kitenzi tunaweka au tunatia irabu i kama ni ukanusho. Naam, tuangazie wakati timilifu, yaani hali timilifu me. Na wakati huu hukanushwa kwa kuambatisha kiambishi ya kabla ya kitenzi. Ya kabla ya kitenzi, na hapa tuko na mfano kama ilivyo desturi. Nafsi tatu moja na wingi, nimeenda. Ukanusho wake ni sijaenda. Unaona pale tunatia ya, sijaenda, nimeenda, sijaenda, tumeenda, hatujaenda. Samahani kidogo, tumeenda, hatujaenda. Unaona ile ya pale. Nafsi ya pili moja, umeenda, hujaenda, mmeenda, hamjaenda, ameenda, hajaenda, wameenda, hawajaenda. Kwa hivyo wakati timilifu me hukanushwa kwa kutia ya pale kulikuwa na wakati timilifu me. Kwa hivyo ya angalia wakati ujao ta, na huu ni wakati ambao huweza kutatiza wengi wakishindwa kuna nini chaendelea hapa. Lakini kusema kweli ni ndio rahisi mno, kwa kuwa katika wakati huu huwa tunakanusha tu nafsi. Kama ni nafsi, unapokuwa katika nafsi zote tatu, huwa tunakanusha tu nafsi.
Na diyo maana nasema hapa, wakati ujao, hukanushwa kwa kubatisha kikanushi cha nafsi tu. Na katika hali nyingine wakati huchukua muundo kulingana na ngeli. Tutakuja kuangazia katika siku vipindi vijavyo. Naam, tuangalie katika umoja, nafsi ya kwanza, nitaenda. Sitaenda. Kwa hivyo ta ukiangalia ta haibadiliki, inasalia pale pale. Ta sitaenda. Tutaenda katika wingi, hatutaenda. Utaenda, hutaenda. Mtaenda, hamtaenda. Ataenda, hataenda. Wataenda, hawataenda. Kwa hivyo unaona kile tunachokanusha wakati uliopo ni kiambishi cha nafsi peke yake. Naam, tuangalie wakati wa mazoea. Na wakati huu tumeambiwa kukanushwa kwa kutanguliza kwa neno kuwa. Kabla ya neno la kitenzi. Yaani sitosema neno la kitenzi, nitasema kabla ya viambishi vilivyo mbele ya kitenzi kilichokanushwa, sawa na wakati uliopo. Ujue wakati wa mazoea kitenzi chake pale au kiambishi cha kitenzi ukanushwa kama wakati uliopo. Na uweze kuelewa tanbii inasema nafsi huru kutumika. Kule juu katika nafsi nyakati hizo nyingine tumetumia ni tu ambavyo tumeweza kupata ni viwakilishi. Hapa tunatumia nafsi huru. Yaani mimi wingi wake sisi. Wewe mtu wa pili wingi wake nyinyi. Yeye wingi wake ni wao. Kwa hivyo katika umoja tunapata nafsi ya kwanza umoja, mimi huenda. Ukanusho wake ni mimi huwa siendi. Sisi huenda. Katika wingi, sisi huwa hatuendi. Nafsi ya pili tunapata wewe huenda. Wingi wake ni wewe huwa huendi. Nyinyi huenda, nyinyi huwa hamwendi. Yeye huenda, yeye huwa haendi. Wao huenda, wao huwa hawaendi. Kwa hivyo, somo letu kwa leo tutakomea hapo. Na natumai umeweza kuelewa namna ya kukanusha nyakati tofauti pamoja na nafsi pamoja pale. Kwa hivyo, furahia kipindi hiki, tegea pale kwa kipindi kijacho.